Asante Governor Nana, Mheshimiwa Naibu wa Rais na viongozi wengine na wananchi wa Soi, hamjambo. Salimeni hawa, Bwana Yesu asifiwe. Asante, samahani nimechelewa Mheshimiwa Naibu wa Rais, lakini sio kwa kupenda kwangu. Nilikuwa na tanga tanga huko Nairobi kidogo kidogo, ndege ikaniacha. Na kwa heka heka ya kutanga tanga Nairobi, nikaona kwa gazeti wakisema eti landlord amekufungia nyumba. Kwa hivyo nikasema nikuje nikutie tu nguvu, nikuambie wakifunga nyumba ya naibu wa rais, iwe ni Mombasa hata wafunge ya Karen, wewe usijali, vumilia tu. Hawa mahasla wote unaona hapa na mamilioni ya mahasla Kenya mzima wako na bedrooms za kutosha kwa manyumba zao, na wamekuwekea kwa kila nyumba bedroom uende ulale kwa manyumba zao. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Hiyo nyumba ambia kibisho na Matiangi wape huyo tinga, huyo mtu yao, huyo anafanya koalisho na yeye. Na ndio nataka nikubaliane na viongozi wenzangu, Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tulisema mwaka wa 2020 ni mwaka wa kuambiana ukweli. Watu wa Soi mnataka ukweli? Tudanganyane ama tuambiane ukweli? Na ukweli ni kuwa tunadanganywa BBI, ati watu wanafanya mikutano ya BBI ya kuwaunganisha wa Kenya. But the truth is that they are building coalitions for their 2022 elections. Hiyo ni ukweli. Mtu asitudanganye ati umekusanya watu kidogo Kisii upange mambo ya kampeni yako ya 2022 na unatuambia ni BBI unasukumia. Na governor amesema hapa, nobody in this country has opposed BBI. We have no business campaigning for BBI. Kila Mkenya amekubali BBI kama ni ile tuliambiwa huko Bomas. Kitu tumeuliza tu Mheshimiwa Naibu wa Rais, chapisheni BBI, hawa wananchi wapewe wajisomee vile Mheshimiwa Rais alisema. Na Rais alisema watu wasijifanye wao ndio wanajua kusoma, wasomee wananchi, ati wakutanisha Kisii, wengine Kakamega, wengine sijui wapi, ati wanawasomea BBI na kuwaambia ile mabadiliko wanataka kwa BBI. Wananchi wa Kenya sio wajinga, na Rais Uhuru Kenyatta alituambia. Kwa hivyo waache wananchi wajisomee, wakipewa copies hatujui ni kwa nini hawajapewa. Na kama ni pesa imekosa, pia wanatumia Kisii, sababu ni pesa, ni mali ya umma, watumie hiyo kuchapisha nakala za kutosha za BBI, wananchi wajisomee. Lakini sio kutudanganya ati ni kuunganisha watu, ilhali tunajua Raila Odinga has already replaced Musalia Mudavadi in Western Kenya. Ame replace Musalia, ame replace Wetangula, ukienda Eastern ame replace Kalonzo, na sasa ameanza kuunda coalition nyingine hapo na kina Matiangi na Waiguru na mzee mwingine huko kwetu anaitwa Kamanda hana meno. Na sasa Mheshimiwa Manda, kwa nimesikia ukiuliza Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi hapo sikubaliani na wewe. Ati 2022 mtafutie Raila kiti. Kwani kiti, kwani Kenya ni yake peke yake? Hata sisi tuko tutafutiwa viti. Wachana na Raila, hako na pesa ya wazee, wakule na Kamanda, wakwende zao. Ama namna gani vijana? Vijana wapate kazi ama Raila na Kamanda wapate kazi? Si vijana ndio wako na haja na kazi? Wazee watulie, wakae pale, tutawapea heshima yao. Wawe napea sisi mawaidha, sisi tusukume gurudumu la maendeleo, wananchi vijana wapate ajira. Au na mahali jameni? Sasa mimi mambo ya kusema sijui kutafutia tinga kazi, ako na kazi ya kutosha ya kulea wajukuu. Na nilisikia huyo mzee mwingine wake akimwambia huko Kisii ati sisi jamii ya Wakikuyu ni watu waongo. Sasa nikauliza, huyu Kamanda anasimama mbele ya watu kusema jamii ya Wakikuyu ni watu waongo, na anaambia Raila ahapo ati ako na yeye, si anadanganya yeye?
na mkitaka kujua ni ukweli anadanganya yeye, sisi kwa wingi wa kura na akili mali na hali tuko na huyu William Samoei Arap Ruto. Wewe kamanda wacheni kutusomea. Niliona mwingine akituambia ati Jubilee tujipange tuondoke. Mutaondoka mutuache Jubilee. Sisi hatukuunda Jubilee tukuje kuambiwa na watu ambao wamekosa mwelekeo, ambao wanaunda coalition zingine ati tutoke kwa Jubilee. Tafadhali waondoke polepole, waende waunde coalition yao ya 2022 na hatuna shida na wao. Hawa wanaunda coalition na Odinga waunde. Hata hizo kampeni wameanza, mimi nitasema wafanye. Lakini wakifanya isiwe mimi nikitaja tu jina 2022 ama William Ruto in one sentence. Natumiwa polisi kama Moses Kuria. Nasikia siku hizi ni chairman wa mahabusu. Sababu ya ile mara mingi anashikashikwa na anashikashikiwa kitu moja tu. Sababu anaonekana na William Ruto, hata leo sijui kama utashikwa tena. Lakini tuliwaambia tushikwe, tutishwe, tufanye nini? Sisi tutafanya ile Rais Uhuru Kenyatta alituambia 2013. Pale Nakuru akasema yeye na naibu wa rais, hata kama hawatashinda uchaguzi wa 2013 na wafanikiwe kuunganisha wa Kenya, watakuwa wameshinda. Wakashinda, wakapata serikali. Akiwa hapa Eldoret pale 64 stadium akatuambia ni miaka 10 yake amalize, miaka ingine 10 ya ndugu yetu William Ruto. Nyinyi bado mko hapo? Mutatishwa sijui na polisi? Mutatishwa na matusi? Mutatishwa na huyu jamaa kufukuzwa kwa nyumba na landlord? Kwani hapo mko na wasiwasi? Wewe naibu wa rais, kitabu cha Wakorintho wa pili, kanisa niliosoma asubuhi, tulihubiriwa kutoka Wakorintho wa pili, tukaambiwa that you delight in insults, delight in weakness, delight in difficulties and hardship, delight even in persecution, because the glory of the Lord is sufficient for you and his power will make you powerful in your weak times. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi naibu wa rais. Wewe ukikuwa persecuted, ukitukanwa, vumilia. Wenye umekaa, kaa tu hapo, sisi tuko nyuma yako, tutavumilia mateke, tutavumiliwa kupigwa na tia gas, haki ya Mungu ati tunapigwa na tia gas na ile serikali tulifanyia kampeni. Hiyo ni haki. Lakini tuko tayari na tutavumilia yote, because we know we want a new Kenya. A new Kenya that is devoid of the politics of deceit, that is devoid of the politics of hypocrisy. The hypocrisy you saw this weekend, sijui kisi na yenye inapangwa next week Kakamega. Kwa hayo mengi, nikirudi Kikuyu niwaambie nyinyi mko sawa? Hamna wasiwasi? Niwaambie ni mahali tulikuwa 2013 na 2017 na tuko hapo 2020 na siku yenye imebaki, it is less than 1500 days to August, the first Tuesday of August 2022. Mheshimiwa naibu wa rais, ili tufanye uchaguzi kwa njia ya amani. Mandago hao wamezoea kukataa uchaguzi. Kama tunataka BBI ya ukweli, si tulisema BBI itamaliza post election violence? Ile ya ukweli ni mwenye huwa hakubali uchaguzi aweke kwa hiyo BBI the first amendment ya kusema I Raila Odinga, when I lose to William Ruto in 2022, nitasalimu amri na niende Bondo nikatafute samaki na nichunge wajukuu. Asanteni, Mungu awabariki.